Hello Saseni. Leo naenda kuzungumzia kisa kimoja ambacho kilitokea jamii moja kutoka Kenya. Hii jamii ni ya Jane Kuria. Jane Kuria alikuja hapa Marekani mwaka 2001 na naenda kuongelea jinsi ambavyo hii jamii iliweza kufika hapa, ikasettle hapa, alafu mwisho wa siku ikauawa hapa Marekani. Kabla niweze kuongea hii story, wacha niwaoneshe hii picha hapa. Mnaona hii picha hapa? Hii picha hapa, huyu ambaye ako kulia huu wa mwisho hapa ni Jane, alafu huyu ni Jeremy, ni mtoto wake, alafu huyu mkubwa, huyu mwenye amekaa chini, huyu anaitwa Isabella, alafu huyu hapa, huyu mwingine ambaye anasimama, huyu anaitwa Annabelle. Hii jamii ilikuwa inaishi Kenya. Kama jamii walikuwa, Jane alikuwa ameolewa na mume wake, alafu alikuwa na hao watoto watatu. Alafu mume wake, kabla Jane aje hapa Marekani, mume wake akaaga. Alafu sasa kulikuwa kunasemekana kwamba hiyo death certificate ambayo iliandikwa kama huyo jamaa aliuawa, alikuwa na pneumonia, akaugua, alafu akaaga. Lakini ikaja kuonekana wakati mambo yalikuwa yanaendelea hapa Marekani, ikaonekana kwamba huyu jamaa aliuawa na kikundi kimoja ambacho kilikuwa kinajulikana huko kama ni militia. Kama watu ambao grow up Kenya mtakuwa mnajua Mungiki, walikuwa wanasema ni kama huyu jamaa wake au mume wake aliuawa na Mungiki. So Jane akawa amekuja hapa Marekani. Sijui alikuja na visa gani, lakini akawa amekuja hapa Marekani. So mume wake alipouawa kule Afrika, yeye akachukua watoto wake, Jane na watoto wake watatu, wasichana wawili, kijana mmoja, akafanya nini? Akaja hapa Marekani. Akaja hapa akafikia ule kwa state ambayo inaitwa Georgia. So alikuwa ameenda kule Atlanta, Georgia, huko ndo alifikia. Alafu wakati alikuwa amekaa huku, unajua wakati kama huko Mkenya, unajua Kenya si watu wajanja, watu tunajua kujitafutia, kujipambania. Watu wa Kenya tunakuaga akili zetu huaga zinaenda mbio. Ukifika mahali ushajiuliza, haya we hapa nimekuja hapa Marekani, mimi labda nimekuja kutembea, nitafanya vipi nikae hapa? Alafu akawa ni kama ameshauriwa na watu ambao walikuwa wamemwambia, wewe hapa Marekani, ukishafika hapa Marekani kuna njia ambaye unaweza file asylum. Kama wewe unakimbia, unatoroka kitu fulani huko nyumbani kwenu, unaweza file asylum. Alafu ukifile asylum utapewa makaratasi, alafu ufanye nini? Uweze kuishi hapa. Alafu Jane akafile hayo makaratasi. So Jane aka-apply asylum yake na watoto wake watatu, alafu akapewa hiyo asylum. Alipopewa hiyo asylum akapata kazi, alafu akaanza kupanga maisha wapi? Maisha yake Marekani. Akawa amepata, unajua ukipata asylum unapata hiyo residence ya kukaa, alafu utapata green card as time goes. So akawa amefile asylum. Alafu unajua kija hapa, yeye alikuwa single mother. Ukiwa single mother uko state fulani, unajua unakuwa na wakati mgumu, so unaanza kuinteract na watu. Alafu karibu na mahali ambapo alikuwa anaishi kulikuwa na sister in law. Sister in law ni ule dada ya mume wake ambaye aliuliwa kule Afrika. Alikuwa na huyo sister in law ambaye alikuwa na watoto, na huyo sister yake in law pia alikuwa na niece. Haya, so wakati walikuwa naishi huko, nimekwambia sister in law alikuwa naishi huko, so walikuwa na hiyo ukaribu na hiyo sister in law. Alafu pia kulikuwa kuna Wakenya kule, kama kuna kanisani walikuwa wanaji-involved kwa kanisa. Alafu hiyo kanisa yao, unajua ukikutana Wakenya lazima mnaulizana unatoka wapi, mnakuwa na hiyo ukaribu. Alafu katika kuwa na hiyo ukaribu kukawa na mtu mmoja huko kanisani anaitwa Steve. So huyu Steve ama Steve, tumuite Steve, akawa na hiyo ukaribu na Jane. Akamwambia, wewe ni single mother, mimi nitakuwa nakusaidia. So alikuwa anakuja, kama unajua ukiwa hapa Marekani, kama kukata nyasi, mowing the lawn, kama kutengeneza vitu, labda kuna bafu imeharibika ama kuna kitu kimevunjika, labda wewe ni mwanamke na watoto haujui kukitengeza, huyo jamaa anakuja na kumsaidia. Akakuwa na hiyo ukaribu sana na huyu Jane. Nataka mweke hiyo katika akili ya wakati ambapo naendelea kusema hii story. Huyu Steve ambaye anasaidia nani? Anamsaidia huyu Jane. Alafu nasikia huyu Steve alikuwa anakuja, nimekwambia akakuwa mtu wa karibu. Ikawa inafika mahali anampigia simu, hata kwa siku moja anaweza mpigia mara 10 ama zaidi. Wanaongea. Alafu huyu Steve alikuwa shaoa na ako na watoto wake. Sasa huyu Jane akaja hapa mwaka 2001. Alafu akija 2001, unajua wakapata makaratasi, akapata kazi nursing home. Kwa hizi vyumba vya kuchunga wazee, hizi unaenda unaosha nini, kama mmeona video zangu zingine ambazo nimesema nursing home. So yeye akawa anafanya kazi kwa hizo nursing home. Anapanga maisha, akanunua nyumba. Hiyo nyumba alikuwa anaishi na watoto wake watatu, Jeremy, Annabelle na Isabella. Walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba. Alafu wakaenda kuishi kwa city ama mahali ambapo panaitwa Powder Spring,
Georgia. So unajua hapa kuna kwa kama uko na state alafu kuna hizi miji kidogo. So hiyo miji kidogo huko ndo alienda akafuata akanunua nyumba kule. Alafu akakuwa anaishi na watoto wake wanaenda shule, yeye anapanga maisha yake yanaendelea wapi? Yanaendelea salama. Halafu huyu Steve, nimekuambia huyu rafiki yake Jen alikuwa na watoto. Alafu wakati alikuwa na watoto wake vijana wawili, huyu Annabelle ambaye niliwaambia huyu msichana wake ambao ni wa pili alikuwa na babysit. Unajua kama hapo ukiwa na Mkenya, alafu unajua na watoto, alafu hauna daycare, unamwambia nini? Hebu si unichungie watoto wangu ndio kazini. Alafu kama ni wa Kenya unamwambia wewe walete watoto wako wakae, wacha wacheze na watoto wangu, unajua. So alikuwa na hiyo relationship. Huyo Annabelle alikuwa anachungaga hao watoto. So katika hiyo kukaa kwao, alafu huyu Steve na hiyo karibu na Jen na huyo msichana wake, kukawa na manongonezano kwamba huyu Steve alikuwa na relationship ambayo si nzuri na huyu Annabelle, sababu alikuwa anamchungia watoto, alafu wakati wa kulipa anasema anampeleka out, anampeleka kama kula nje ama nini, wanaenda peke yao, hawaendi na mtu mwingine. So walikuwa na hiyo ati labda alikuwa na hiyo relationship ambayo si appropriate na huyu msichana. Haya ikakuwa tu ni minongonezano, haikuwa na uhakika ama kitu kama hicho, lakini yakawa yanaendelea hivyo. Hii wakaendelea kupanga maisha, alafu ikawa mwaka 2007. Haya, wakati ilifika Julai mwaka 2007, hapo ndo mambo yalianza kwenda mrama. Kabla mambo yaende mrama, kwanza kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa PK ambaye alikuwa anaishi Kenya, ambaye ni relative ya huyu Pauline ambaye niliwaambia ni sister in law wa Jen. So akaja Marekani kama July 28th, around hapo to July 27, 28 akaja hapa Marekani kufanya nini? Kukaa kama unakuja kutembea. Alafu sasa Pauline alikuwa na hiyo karibu na Jen. Akamwambia, Jen, si wewe uje uangalie huyu umchunge PK acheze na Jeremy. Alafu kama ni mtu ni sister in law wako, alafu kijana yake kuna mtu anamwambia aje acheze, kama hapa Marekani ni sawa, si kuna wasichana wawili wakubwa, so anasema wacha waje wakae, si mtoto mdogo, acha akae. So PK akaenda wapi? Akafika na akaenda wapi? Akaenda kwa Jen. Pauline akampeleka kwa Jen. So alipokuwa anampeleka kwa Jen, unajua wanakaa wanaongea, kama unajua kama umeleta mtoto mahali fulani, anampigia simu anamwambia kuko vipi nini mambo yake. Ndio ile hivyo July hiyo 30th wanaongea vizuri. July 31st ikafika July 31st. Huyu Pauline akijaribu kumpigia Jen hachukui simu kabisa. Alafu sasa akaanza kujiuliza, haya, mbona huyu hachukui simu? Alafu kulikuwa na relative yao mmoja mwingine anaishi karibu na Power Spring hapo Georgia, mali huyu Jen alikuwa anaishi. Akamwambia, haya, si wewe uchui huyu nimempigia simu ashiki? Akamwambia, hapana, nilienda kule nikaona gari lake liko nje, lakini nijaribu kugonga nini akufungua. So hiyo inamaanisha like anaweza kuwa alikuja mtu akamchukua akampa ride. Ni kama hapa ni kama mtu akija mnaenda party moja, anakuja hapa mnaenda na gari lake, unaacha gari lako wapi? Unaacha gari lako nje. So akasema labda ni hivyo, alienda mahali fulani na wasichana wake, alafu akaacha gari lake hivyo. Haya, so Pauline akapiga hiyo 31st, Jen hachukui. Haya, akasema acha kama ameenda mahali fulani si atarudi atanipigia, acha niache kuwa boda na simu. Haya, ikafika August sasa tarehe 1. Hii 31st nimekwambia hajashika simu. August ikafika tarehe 1. Kufika tarehe 1 anajaribu kupiga simu, Jen hachukui simu. Akajua, bwana wewe, mbona huyu mimi umpigia tunaongea, mbona siku moja hajaikata kushika simu, kwani nini kinaendelea? Alafu akaona hiyo wasiwasi. As much as wanaona gari lake nje, labda kuna kitu kimemtokea, hebu tuone tuangalie, sababu amempigia Jen hashiki simu, Isabella hashiki simu, Annabella hashiki simu, hakuna mtu anazungumza. Sasa akashindwa, hawezi kwa watu wote, sababu huyu Pauline alikuwa akimpigia Jen, kama achukui simu anapigia wasichana wake wanashika simu, wanasema mama ako hivi lakini hakuna mtu alikuwa anachukua simu. Haya, so ikawa nini? Ikawa huyu Pauline akaita niece wake, alikuwa na niece anaitwa Diana, alikuwa kama miaka 22. Akamwambia, Diana, wewe hebu twende kule kwa Jen tuangalie nini kimetokea, sababu nimejaribu kuwapigia simu halafu hawachukui. So nimeanza kuwa na wasiwasi, lakini unajua hapa Marekani kama walikuwa naishi hakukuwa na mali pa crime ama nini, so hakuwa na wasiwasi. Wakasema wacha tuende tumfuate tuone nini kinaendelea. Haya, ndio wakaenda wanafika nje, wanaona gari la Jen liko nje. Haya, wapo kwa mlango, wakaenda wakagonga, wakabisha, nikaa ukimya, hakuna kitu. Lakini wakisikiliza ndani ya nyumba wanasikia kama TV iko on, kama TV na cartoons zinacheza kwa TV. Na unajua watu Marekani, sababu bills na nini, mtu akitoka uaga lazima TV,
unazima tu appliance, sababu unajua saa zingine kunaweza tokea moto, kunaweza kuwa ni so watu wanazimaga TV, si TV itakuwa on na watu hawako nyumbani. So hao waliposikia TV iko on, wanabisha mlangoni, hakuna mtu anafungua. Akasema hii nini? Sasa Jen akamwambia acha nifanye hivi, acha mimi niende niangalie pande wa mbele wa dirisha. Wewe Diana enda wapi? Backyard. Enda kule mlango wa nyuma, juu kuna sliding door. Nenda kule nyuma uangalie kama utaona kule nyuma, sababu ile mlango wa nyuma ilikuwa inaingia wapi? Inaingia jikoni. So labda kwa jikoni wafanye nini? Hawasikii. Haya, Diana naye akaenda kule nyuma kwa sliding door, akafungua sliding door. Sliding door ni ile iko na kioo, alafu una sukuma hivi kidogo, alafu inafunguka. Akaangalia mlango ya sliding door ni kama ulikuwa umefunguliwa, hajafunguliwa wote lakini umefunguliwa kidogo. So akawashindwa, huu mlango uko wazi. Sasa hapo na wasiwasi, akasema sasa labda kwa nyumbani, sasa ndio maana mlango uko wazi. So akaingia jikoni. Hakuingia jikoni, sasa anaenda kutembea, step kidogo, anaangalia, anaona damu. Akashindwa hii damu nani? Nini? Halafu sasa akasonga haraka kuona nini kinaendelea. Akamwona Jen. Diana akamwona Jen wapi? Akamwona Jen kwa sakafu. Ako hapo, kuna damu, halafu ni kama ni mtu ameaga. Diana naye huyo kapiga nduru. Kupiga nduru naye huyu Paulina nasikia kule, anashindwa haya nduru zinapigwa nini? Yeye akaja huku. Halafu akija huku akiona ndo hiyo, wanapatana na huyu Jen ako hapo na damu. Unajua? So wakapiga 911, wakapigia polisi. Alafu unajua huko polisi wanafika haraka. Alafu unajua mwaka 2007, hiyo miaka ya nyuma si kama sasa. Unajua sasa kuna development, kuna manyumba, kuna watu wanafunga milango. Unajua wakati walikuwa naishi kama huko Power Spring ni kama ushago wa Marekani, watu hawafungagi milango sababu hakuna mtu huaga huko anaibia mtu. Haya, wakapiga simu wakaita polisi. Kuita polisi hao washafika. Kufika wanaingia jikoni, wanaangalia. Sasa unajua huyu Pauline na Diana wako nje, sababu hapa polisi wakiingia kama kuna crime scene wanawafukuza ganyie wote muende nje, sababu mnakoga mnaweza kwa mnainterfere na hiyo evidence. Unajua mnatampa na hiyo evidence watu kuja hapo ndani. So wameambiwa watu wote nje. Polisi wameingia, ambulance wameingia. Alafu wakikaa huko nje, sasa wamekaa hapo wanangoja wasikie nini kinaendelea. Alafu wakamwona polisi mmoja. Polisi mmoja anaonyesha ananyanyua mkono, anaonyesha vidole vitatu. Alafu tena akaingia, alafu akanyanyua mikono, akaonyesha vidole viwili. Alafu hivyo ndo wana communicate huku kama ni lugha ya mapolisi. Jen wako hapo nje wanajiuliza nini kinaendelea. Alafu ndo after hiyo commotion na nini wakauliza nini kinaendelea. Ndoko wakaambiwa mnaona hizo gari mbili zimeenda na watu ambao ni wagonjwa mahututi. Watu wawili wako wagonjwa mahututi, ndio hizo ambulance zimewachukua zimewapeleka. Alafu kuna watu watatu ambao wamefanya nini? Wameaga. Lakini hawakuambia ni watu gani wameaga ama ni watu gani wako hali mahututi. Haya, sasa Pauline na Diana wako pale nje. Haya, kidogo ndio kidogo wanafahamishwa kwamba kuna wanawake watatu ambao wameuawa kule ndani. Alafu kuna vijana wawili ambao wameenda na ambulance na ambao wako hali mahututi. Haya, ndio hivyo, hiyo maisha ikawa hivyo. Sasa familia Jen Kuria, yeye huyo Jenny mwenyewe, Annabelle, alafu na Isabella waliuliwa hapo, waliuawa, hawakuwapata wakiwa hai. Alafu hao vijana wawili walipatwa kitandani sababu walikuwa wameenda kitandani. Huyo mtu ambaye alienda kule kwa dhuru naye aliwagonga, lakini nasikia sababu walikuwa na mapillows na nini walifikiri kama waliaga, lakini hawakuaga. Lakini wakapelekwa wapi? Wakapelekwa hospitalini. Alafu hiyo hospitali ikaeka ulinzi mkali sababu wanajua huyu mtu ambaye ameua hao watu, akijua hawa wawili wako hai, atarudi kufanya nini? Kuwamaliza, sababu ndo wasiseme ni nani alifanya nini? Aliwaua. So hawa wakaekwa ulinzi mkali, wakapelekwa nini? Wakapelekwa kule hospitali, kuna ulinzi mkali, hakuna mtu kuingia, wanawaprotect sababu wanajua hawa tunataka mwanzo, kitu cha kwanza waamke watuambie nini kilitendeka, na kitu cha pili tunataka tuwaprotect kutokana na huyu mtu ambaye aliua huyu mamake na watoto wawili, wasije wafanye nini? Amaliza hao wengine. Haya, sababu basi polisi wanaanza uchunguzi, wanaangalia hapo kwa ile nyumba. Lakini ile nyumba, hiyo crime scene ilikuwa na kama crime scene zingine 3 ambazo walikuwa wamekutana nazo. Kitu cha kwanza, waliangalia kama mtu unajua amewawa alafu umemgonga alafu damu huaga ina splatter kila mahali. Unaangalia kama damu akitembea anaweza kuwa ameikanyaga sababu aliua watu watatu. Na akaenda akaham vijana wawili ndani ya nyumba. Sasa ungeona kama ameua huyu, sababu huyu Jenny ni kama ilionekana ni kama alipigana, aliona huyu mtu anakuja ni kama
alijiprotect, alipigana na huyo mtu akamuumiza. Ile mbaya sana, ile inaitwa overkill. Ni kama ni mtu alikuwa anamjua kabisa. So damu ilikuwa mingi hiyo crime scene. Huyu Annabelle naye, yeye naye ni kama alisikia mamake anapiga nduru kule. Ni kama katika hiyo commotion. Sasa yeye alikuwa anakuja kuangalia huyu mamake nini kinamfanya, sababu ama nini kinamkuta, sababu jinsi walimpata yeye ameaga, walimpata kwa hallway ambaye inaelekea wapi? Inaenda kwa jikoni. Inaonyesha alikuwa anakuja kuangalia nini kinafanyika, alafu huyo jamaa akafanya nini? Akamuua. Alafu na yeye Isabel naye alipatikana karibu na mlango wa nje. So sijui kama alikuwa anatoroka ama alikuwa anakuja kuangalia nini inafanyika, lakini yeye mwili wake ulipatikana wapi? Kwa mlango ule wa mbele, front door. Alafu wale vijana wawili hao walipata kwa kitanda wakiwa wamelala, wako mahututi. Sasa hao walichukuliwa kule. So wakaanza kufanya uchunguzi. Hiyo ndio nimewaambia, wanasema inaweza kuwa zaidi ya mtu mmoja ambaye aliwaua, sababu hapo hawakupata damu kwa hivyo vyumba vingine. Yaani damu kama ni ya jikoni ya mtu mmoja ilikuwa tu hiyo. Alafu ukienda kwa huyu msichana alafu na huyo mwingine, yani hiyo damu iko pale. Hakuna mtu ametembea na damu, hakuna DNA, hakuna fingerprints mahali, hakuna kitu kingine kimegusishwa na hiyo DNA ya huyo mtu ambaye alifanya. Na unajua kama ni watu watatu ambao wanauliwa pande moja, kama ni watu wazima, lazima wanapigana. Hakuna mtu alisikia nduru, hakuna mtu alisikia kitu chochote. Hawajui kuliendaje, lakini hakukuwa na evidence yeyote ambayo iliachwa kwa hiyo crime scene. Alafu unajua kama hiyo ilikuwa 2007, kama wakati kama 2025 saizi, unajua kama traffic light inakuwa na cameras hapo, manyumba za watu siku hizi zina cameras hapo nje, so unaweza capture vitu zingine. Lakini hiyo ilikuwa hiyo miaka ya nyuma 2007, ambao ulikuwa kishi msituni huko, hata magari kufika nini saa zingine ni pande ya huko ndani, unajua. So walijaribu kuangalia, hakuna mtu aliona kitu, hakuna mtu jirani aliona kitu. Wanasema huyu Jen alikuwa anaji-involve mambo ya kanisa, yeye anachunga familia yake, hakuna yani kitu cha kuonyesha ambacho alikuwa anafanya kitu illegal. So wakajaribu kuinvestigate. Hata wakati kulikuwa nafanyika hiyo mazishi, polisi wanaenda kule kwa hizo meetings, ama wanaenda kule kwa kanisa kukiwa na hizo maibada, wanajaribu kuangalia kama watu kuna mtu sasa. Unajua hapa Marekani wanafanyaga hivyo, kama kuna kesi mahali wanaendaga mahali watu wao, alafu wanaangalia kama kuna mtu ana behave si sawa. Haya, alafu hiyo kesi ikakuwa hapo, hakupata evidence hapo kwa hiyo scene. Alafu sasa ile wamekaa, mnakumbuka wakati nianza hii story nikawaambia kulikuwa na story ya huyu jamaa anaitwa Steve. Nikawaambia mtie hiyo story akilini. Sasa ndio huyu hapa anaingilia. Huyu Steve naye akaja hapo akawaambia Jen, ule mume wake ambaye alikuwa Afrika aliuawa na milisha, na hiyo milisha wakati huo ni Mungiki. Alafu unajua Mungiki zamani, sasa hizi labda Mungiki imesha, lakini zamani mimi nikiwa Afrika Mungiki ilikuwa powerful, ilikuwa inakuja hata kama uko na duka inawaambia mtoe hela fulani kwa siku, usipotoa huwezi uza vitu. Walikuwa na power mitaa fulani ya Kenya. So wakasema huyo Mungiki ndio iliua nani? Iliua mume wake sababu ya vitu ya kisiasa. So huyo jamaa Steve akaja akawaambia huyu, na hii mnafaa mchunguze hiyo milisha ya wapi ya Afrika ndio inaweza kuwa imekuja ikamuua. Alafu walikuwa na polisi wanaanza kusema mtu kutoka Afrika aje hapa ku commit crime na arudi, inakuwa so complicated that hawakuamini hiyo story. Polisi kaanza kusema labda huyu mtu ana divert attention kutoka focus ya mtu ambaye amefanya hizi kitu kiende focus ya kitu kingine. So Steve akamzae, bwana wewe hiyo siku ulikuwa wapi? Kwanza tuanze mwanzo. Ulikuwa unapigaga huyo mwanamke paka kila siku mara 10. Lakini hiyo siku ambaye inaonekana kama aliaga haukumpigia simu. So lazima ulikuwa umejua ameaga. So kwa nini? Yeye akasema, mimi sikumpigia, ni hivyo tu. Basi hivyo sikumpigia tu hivyo. Wakamzaya, wewe ulikuwa wapi siku hiyo? Yeye akasema, mimi nilikuwa nyumbani. Huo siku mimi nilikuwa nyumbani, nimekaa nyumbani. Alafu najua kukuwa na mtu mwenye atasema alikuwa amekaa nyumbani, lakini hakuwa na mtu mwenye alimuona nje. So hakuna alibi mwenye anaweza sema anything. Haya, wakachukua DNA ya huyu Steve, wakafanya kila kitu chake, wakamfingerprint na nini, lakini hawakupata uhusiano wake na nani, na hiyo crime scene ama kitu chochote. So yeye wakamwacha nini? Akaenda. Haya, polisi kaanza kuuncover kwamba huyu Jen ni kama aliambia jamii yake kwamba alikuwa kwa deal moja ya real estate ambaye alikuwa na expect 30,000, kupata 30,000 ilikuwa inakuja. So wakaanza kuinvestigate financial hiyo mambo ya hela ya Jen, kuangalia kama kuna kitu fulani ambacho hakiko sawa. Hakupata kitu chochote, hakuona kama 30,000 iliingia kutoka mahali ama nini. Hawakujua kama hiyo motive ya 30,000 ilifanya mtu auwe huyu Jen, lakini wakaona hiyo ni hela kidogo
mtu kuwipe out, kurisk kuwipe out the whole family sababu ya hiyo hela kidogo. So hiyo financial claim haikwenda fasi. Alafu ndio nimekwambia huyu Steve naye wakamchunguza kila kitu, hawakupata kitu chochote. Lakini kitu walipata ni Steve, kabla ya hiyo tukio kufanyika, alikuwa amemwomba Jen hela fulani, lakini Jen hakumpa hizo hela. So hatujui kilienda wapi. Hii story ambayo nawaambia, ama hili jambo ambalo kama umenisikiza mpaka kufika hapa, hili jambo litokea mwaka 2007. PK na Jeremy nao walienda hospitali. Wakati walipona, Jeremy akaamka. Alafu Jeremy akawaambia hiyo siku ambaye waliaga, aliona kuna mwanaume alikuwa amekuja nyumbani, akona shati la maua. Kuna mwanaume alikuja kwa hiyo nyumba. Alafu huyo jamaa alikuwa anaongea lugha ya Kenya, kama ni Kiswahili kama Kikuyu sijui, lakini alikuwa anaongea lugha ya Kikenya ambayo Jen alikuwa anazungumza pia. Alafu lakini hakuona sura ya huyo jamaa. Hivyo ndo akasema hajaona hiyo sura ya huyo jamaa, hajui huyo jamaa, hakumuona sura yake, alimsikia tu akiongea na akaona shati ambalo alikuwa amelivaa. So wakajaribu kupasu hiyo avenue, lakini hakuna kitu chochote kilitokea kwa hicho. So hiyo ni mwaka 2007. Kutoka mwaka 2007 mpaka sasa tuko 2025, hawajawahi ona kitu ambacho kilitokea. Hawajui nani aliua jamii, hawajui nini kilienda wapi, hawajui kama ni Mungiki walitoka Afrika wakaja huku wakafanya hivyo, hawajui kama ni mtu wa ukaribu, hawajui kama huyu Jen labda alikuwa na maadui hapo karibu, ama ni mtu tu random, labda juu alikuwa anasema hii scene ilikuwa inakaa hii mali hapo ambao walikuwa wameuawa inakaa kama scenes zingine 3 ambazo watu waliuawa, lakini hakukuwa na evidence ama DNA yoyote, hakuna kitu chochote ambacho kiliachwa on the crime scene. So hiyo ikaisha hivyo. Kutoka miaka 2007 mpaka mwaka huu hakuna mtu ashaijua nini kilifanyika kwa jamii ya Jen Kuria mpaka saizi. So hiyo ni story moja ambayo ilifanyika hapa Marekani mwaka wa 2007. Kama unataka kusikiza stories zingine kama hizi na una stories zingine ambazo unataka mimi nikave, nitumie hii story kama hii story ambayo nimetumiwa na mtu mmoja ambaye ni subscriber wangu ambaye niongee juu yake. So ndio hii story nimeongea. Sasa kuna stories zingine kama hizi na nataka nizungumzie, nielezee watu. Haya basi nitusukumie. Haya, kesho nitakuwa na video ambayo inaonyesha watu jinsi ya kutengeneza hela YouTube. Najua mnataka kujua ni aje mtu atengeneza hela YouTube. So kesho kutakuwa na video moja ambayo itawaonyesha hela ngapi mimi nakuaga muwazi, nitaonyesha hela ngapi mimi natengeneza kwa video, alafu niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza hizo hela hapa YouTube. Sasa kama uko interested, subscribe, share this video, like, and see you in my next video.